cha pale alafu kimongeza na kijiko cha 7 cc bana yeye mtoto atakuwa mwenye afya. Ndio tunahimiza ukiwa mama hakikisha mtoto wako mwenye kuanzia mwaka miwili hadi miaka 12 anapata kijiko cha 7 cc asubuhi na jioni. Hii sio dawa wala sio ya matibabu, ni ya kujenga mifupa. Ngoja pole pole, hamtamaliza jamani. Haya pole pole. Haya, tukaribisha Libi tena tupigie wimbo mwingine kabla tumkaribishe Susu Milo baby. Baby, kuna mapenzi hatari. Poani bana. Ukiwa nawe singomika. Eh, hatutaki mtoto vinyonge vinyonge. Tunataka kujua mama yule aliamini aweza kupeana ushauri chakula gani kilishwe mtoto. Njoo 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 tukubaleta. Jamani, lishe bora muhimu sana kwa watoto wetu. Naona kina mama hapa wana watoto, nina furaha. Maanake namaanisha kwamba tunataka kukua na kizazi chetu kikue na kikue zaidi. Waitwa nani? Mama Kiambisa, labda mkulipa. Mama Kiambatuma. Mchana ni kuhakikisha mtoto wako anakula vizuri. Unampa nini? Nampa kama sima na mchicha. Ehe. Ni maharagwe. Okay, tupigieni makofi mama huyu, maanake anahakikisha kwa